Mwanamume mmoja mwenye umri wa miaka 48 amefariki baada ya kuanguka na kuzama katika mto Kipkaren, eneo la Munyuki, katika eneobunge la Lugari, kaunti ya Kakamega. Kulingana na jamaa zake, marehemu Patrick Chironga, ambaye ni daktari wa kiasili wa mifugo, alikuwa akijaribu kuuvuka mto huo kwenda kazini eneo la Musembe wakati tukio hilo lilipotokea. Wapiga mbizi wa kibinafsi wamejitokeza kusaidia kuitafuta maiti yake, huku jamii hiyo ikitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kakamega na ile ya kitaifa kuingilia kati na kusaidia kupata mwili wake. Huwa anatibu ng'ombe. Akatibu ng'ombe, baada ya kutoka huko kuna sijui alikuwa amepata tena mahali anaenda kutibu ng'ombe. Sasa alipokuja kufika kwa mtoni hapa, alijaribu kuvuka. Na vile alijaribu kuvuka akateleza. Kuna utelezi sana hapo na maji ilikuwa mingi kidogo. Tatizo ni kwamba tulikuwa na mvunja. Mbunge wetu Ayubu Savula alikuja akakata hiyo mvunja, akasema ya kwamba atatuwekea daraja modern. Akasema kwamba iko kule Eldoret. Tumeongoja paka na leo hakuna. Huyu ni mtu wa tano akikufia mahali hapa. Sasa tunaomba serikali, sisi ni wananchi wa Kenya ama sisi sio wananchi wa Kenya? Tunauliza mbunge wetu Savula, sisi ni wapiga kura wake ama sisi sio? Hata kama ungetutengenezea kitu kidogo mahali penye kufuga, hatungepata maneno kama hii.